Shukran Lulu. Hapa katika kaunti ya Nakuru nitakuwa nikizungumza na wakazi hapa kunradhi, kuhusiana na masuala ya mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025, ikizingatiwa kuwa wengi wao hapa hawaelewi. Kuna wale ambao bado hawajaelewa kiini ama umuhimu wa makadirio ya bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025. Moja kwa moja nizungumze na baadhi ya wafanyabiashara hapa, nikianza naye Brian Mwendwa ambaye pengine uweze kutueleza kuhusiana na makadirio ya bajeti ya mwaka huu, ikizingatiwa kuwa hii leo tunaangazia kuwa kuna wiki ijayo yule waziri wa masuala ya fedha atakuwa akielekea kwenye bunge kueleza mengi zaidi kuhusiana na haya. Pengine utueleze hisia zako ni zipi, na je, unaelewa kuhusiana na makadirio haya? Okay, kwa majina ni Brian Mwendwa, niko hapa nikitoa maoni kuhusu hii finance bill ambayo tunangojea itasomwa wiki ijayo. Kitu ningependa kusema kwamba kufikia mahali ambapo tumefika na vile tumesoma na vile tumeletewa hata public participation, tukaona vile bidhaa na hali ya maisha inaenda kukua juu, vitu zinaenda kupanda bei, na ni zile vitu ambazo zinatulenga sisi kama mwananchi wa kawaida, mwananchi wa chini. Ni vitu ambazo kwa maoni yangu ama mimi mwenyewe naweza sema kwamba ni kama hatujakuwa considered kabisa, despite that tulitoa maoni kwa finance, kwa public participations na everything that was supposed to be done. Bado tunahisi kwamba ni kama hatujaakilishwa vile inafaa, sababu kufikia pale inafikia ni kama iko almost 90% kwamba ni kama kila kitu imepitishwa. Tukiangalia katika zile vitu ambazo tunatumia sisi wananchi wa kawaida kila siku, kama vile wanasema watapandisha bei ya mkate, ushuru utapanda juu kwa magari, wataanza kutoza ushuru. Sisi ni watu ambao tunatumia public means every day, ni wauzaji pia wa solar na batteries. Battery imewekwa tax juu. Ni kama kufikia pale imefika ni kama even if tuna build inchi yetu kwa kutoa tax, imefika pale ni kama itatulemea sisi kama wananchi. Kufikia pale imefikia, lakini tutaomba kama hata kama inatozwa ushuru isitozwe ile mingi ambayo inaenda kutumiza zaidi, sababu kufikia pale imefikia sasa ni kama everything that yenye tumejaribu kusanya sisi tuweke kwa mfuko inachukuliwa kwa njia yoyote ile. Kulingana na hii budget ikikuja na ipitishwe, kusema ukweli tutakuwa kwa pahali pabaya zaidi kulingana na vile hali ya maisha iko saizi na zile makadirio ambayo yapo katika ile budget ya hii mwaka. Yeah. Kwa hivyo kwa maoni yako nadhani kuwa serikali itatoa wapi trilioni 4.25? Ningependa kusema kwamba hata kama the last regime used to take loans na inji inafaa kujisimamia, tukatai ule ushuru ukitolewa uangaliwe, usitolewe kwa ile njia ya kwamba hata investors watatoka Kenya waende kuinvest nje, sababu the moment wameenda kuinvest nje ni kumaanisha hiyo pesa bado itapatikana. Hata hiyo trilioni 4 wanataka ni kwa ajili ya kupitisha hiyo budget haitapatikana. Ni sawa, tuko tayari kutoa tax, lakini sikuwa ile njia ya zaidi, sababu ukiniambia saizi upandishe mkate ya 400 grams ndio kila mwananchi anaweza kuafford from 65 to 75. Hiyo 10 shillings kupata pia ni ngumu. Saizi watu wana deal na wana work on hand to mouth. Ile kitu unapata bado school fees inakungoja, lakini unapata pesa kidogo unaitumia kwa mahitaji ya nyumbani kila kitu. So hata kama tunahitaji hiyo trilioni 4, ni vizuri tuangalie strategies za kuzipata, lakini si kwa kumtax mwananchi kwa ile njia ambayo haitatufeva. Na pia ikitolewa tax, tuna shida na kutoa tax, lakini tuone pia inatusaidia. Barabara zikuwe zimeimarishwa, uchumi uimarike, hospitali kama ni madawa zipatikane. Sasa hii tumehama from NHIF to SHIF, hatujui vile ina work. Mimi nimeenda hospitali juzi, hatusaidiki sababu unaambiwa NHIF ijaanza haifanyi kazi. Kutransit from NHIF to SHIF haijaanza kufanya kazi. So vitu kama hizo zikijadiliwa na zikiweza kuwa implemented, hatutasikia ule ungumu wa ile tax hata ikitolewa, so long as unaona inafanya kazi ya kutosha. Shukrani sana. Yeah. Pengine pia nipate maoni ya baadhi ya wakazi wengine hapa katika kaunti ya Nakuru. Ukiweza kutueleza, kwanza tuanze nao, ukianza na jina lako. Sasa ni maoni ambayo wakazi wanapewa wakati wa kutoa maoni yao. Pengine maoni yako ni gani kuhusiana na mswada huu wa fedha? Kwa majina naitwa Karioki Muraya, mwanabiashara hapa katika tauni ya Nakuru. Kuhusu hii bajeti ambayo tunafanya kila mwaka, ninaomba ya kwanza serikali ifanye baada ya miaka 5. Na hii bajeti ambayo tunafanya katika nchi yetu ya Kenya haisaidii Mkenya. Kwa sababu kama tunatoza ushuru kwa kujenga nyumba.
na zile nyumba tunatoshwa ushuru hazifai tuuziwe milioni 3. Kwa hivyo zile pesa tunakatwa tax hazitusaidii. Sasa tunaomba hii kwanza tax ya nyumba iondolewe, wale investors wajenge nyumba watuuzie, kwa sababu ninakatwa pesa na mali tena nina nyumba. Ya pili ni kusema tu blame kwanza Mr. Ruto president, tu blame wabunge wetu, kwa sababu hakuna siku Ruto anakaa kwa bunge. Wananchi kama mimi, mbunge wenu akitaka kupitisha bill tunafaa tumpeleke nyumbani na excuse, na tunataka saizi wajitokeza kwa njia ambayo mwafaka. Wamekubaliana na bill akakataa. Hii bill tunapitisha saizi. Nilikuwa kwa mkutano ya kutoa maoni ya hii bill, lakini maoni yetu tu sisi ni kwenda kuraba stamp ili waonyeshe inchi wamezunguka kuchukua maoni. Mbali ile wanataka waweke wataweka. Kwa hivyo tuache kusumbuka. Sasa nimesikia wakisema leo tukua wananchi tuende kutoa maoni. Wenye walitoa siku 3 zimefuata, mawakili, KEPSA, watu kama hao. Hao watu ile maoni wametoa wamewakilisha, kwa sababu ni mashirika 57 mpaka ya kijamii. Wafuata hiyo maoni, sisi wananchi tuache kutoa tena, kwa sababu tu walikuja kwetu na tukatoa maoni. Haya ndio. Pia nipate maoni ya mkazi mwingine. Hebu ukiweza kutueleza kama kuhusiana na lile swala la wamiliki wa magari wataweza kutozwa ushuru ya 2.5. Pengine kama mhudumu wa gari ambao umefanya biashara hii kwa muda mrefu, pengine utueleze kuhusiana na swala hili, ni jinsi gani ambavyo unahisi kuwa ushuru utaweza kuwasaidia? Kwa majina naitwa Charles Mwangi, na kulingana na venye hii serikali inafanya kazi, sisi kama wahudumu wa matatu tumepitia changamoto, tukiambiwa maneno itakaa vizuri, maneno itakaa vizuri. Kwa hayo sasa serikali pahali imetupeleka usiku na mchana, tumeona hakuna mapato yenye tutapata kwa hii transport. Sijui kama wanataka kumaliza hizi transport walete magari zao, hatujui kama ni ya SGR wanataka ingiage baka mashinani, hatujui. Kwa hivyo transport ya matatu imemalizwa, na hizi budget huwa wanasema wanasoma na wanatenga pesa za budget. Anyway, kwa Kenyans government yenye imepita na sahi penye tuko, either watoto wenye wako nyuma yetu watakuta hii changamoto ikiwa wataielewa venye iko, lakini sisi tumepitia serikali kuanzia Moi, Kibaki, Uhuru, lakini hatujapitia changamoto mpaka sasa tuko wazima hivi kama yenye tunapitia kwa hii national government. Ndio yote inakuwa national government, lakini wananchi washajua tunabebwa utoto, lakini tukishasema punda imechoka, na tutaki kufika hapo juu sisi wote ni wa Kenya. Na watu wenye tulichagua hizi budget wanaenda mahoteli kubwa kubwa usiku wanapitisha. Wasidhani ati hizi pesa za budget zenye huwa zinatengwa zitufikia sisi mashinani, wanaenda kukura mandazi na chai kunywa huko kwa hoteli, wanaona hatuelewi. Sisi tushachoka, pesa zetu koti yenye tunachokea saa hizi sisi kazi yetu ni ngumu, hebu zitufanyie kazi. Tukiona tauni zetu kazi inaendelea vile inastahili, hakuna serikali tutablame, lakini pesa tunatolewa tax, lakini hakuna kazi tunaona ikitoa, hatuwezi kubali hata kidogo. Asanteni sana. Shukrani. Aya, na kama ulivyosikia Olive na Lulu mkiwa studio, ni maoni ya wakazi hapa katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na mswada huu wa fedha wa mwaka 2024 na vile vile makadirio ya bajeti ya mwaka 2024-2025. Wito wao ukiwa wakisema kuwa hapo wakati ambapo bunge linazidi kujadili mswada huu, wasiweze kuwafinyilia wakazi kwa kuongeza ushuru katika sekta mbalimbali. Kuna sekta ile kuna ile sekta ya matatu ambao wanaweza, ama magari, wahudumu wa magari kuongezewa ushuru kwa 2.5. Kuna vile vile kuongezwa kwa ushuru kwa bidhaa tofauti kama vile mkate. Kwa hivyo ni hisia zao. Pengine ukiweza kupata maoni kutoka kaunti zingine, basi tutapata hisia mseto kutoka kote nchini kuhusiana na kile wakazi wanasema kuhusiana na mswada huu wa fedha mwaka 2024. Shukran sana Marian Nyambura. Ama kwa hakika Olive, kama umeweza kusikia wanasema Kenyans are tired. Punda